what do you want? Then she said, pray for me. Then I asked, how can I pray for you? Nikuombeaje? Akasema, unisaidie tafadhali. Nataka uniombee niokoke. So we are not able to put it on. Kwa hivyo sasa kila mtu aje tumpokee Yesu sasa. Sasa kila mtu acheni tumpokee Yesu. Sasa baraka ambazo my daughter amewaletea ndio hilo. Sasa baraka ambazo binti wangu amewaletea ndio hilo. Yes, my daughter hiyo. Huyo binti wangu hapa. Sasa yeye ndiye anawapatia lilo baraka la milele na umilele. Sasa yeye anawapatia baraka la milele na umilele. Kwa hivyo mimi nina furaha kubwa sana moyoni mwangu. Kwa hivyo mimi nina furaha kubwa sana moyoni mwangu. Ya kwamba alipigana vita mimi pia nikapigana, nikasema hapana. Nini songeni hivi, let my daughter come to me. So now, let us all receive the Lord because she has asked for it, my Lord. This is powerful. Kwa hivyo sasa wacha sote tumpokee Bwana kwa sababu ameuliza hiyo. Hiyo ni nguvu sana. Sasa kila mtu rudia sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mimi leo ninatubu. Mimi leo ninatubu. Na ninatubu dhambi zangu zote. Na ninatubu dhambi zangu zote. Tafadhali Bwana Yesu. Unisamehe dhambi. Unisamehe dhambi. Dhambi zangu zote. Dhambi zangu zote. Na unioshe na damu lako takatifu. Na unioshe na damu lako takatifu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Unifanye upya. Unifanye upya. Niokoke. Niokoke. Nitembee kwenye utakatifu. Nitoke kwenye hatari za dunia hii. Nitoke kwenye hatari za dunia hii. Na pia uniandae vyema. Kwenye utakatifu. Nipate kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu. Unifike. Uniondolee aibu. Unisaidie kabisa nisimame. Hadi niingie kwenye ufalme wako. Katika jina kuu la Yesu. Mimi leo nimeokoka. Amen. Wacha mwache neno hilo tena. Jina lako nani binti wangu? Masi Chepngetich. Masi Chepngetich. Sasa wacha nimuombee my daughter Masi Chepngetich. Madapo hivyo pia naombea nyote, okay? Yes, so Father in the mighty name of Jesus, Baba katika jina kuu la Yesu, jina